50 years ushanunua nayo nini mazizi hiyo pesa Jake yote nikwambie if the money you have cannot solve the problems you have eat that money imebidi yeye kama Range Rover amekuja kama ndio imeingia acha yenyewe lakini ndio wewe endelea na live yako acha nitume yeah I'm one love brother mazizi when you amazing when you hard working when all the qualities like an amazing artist ako nayo na anza ngambie umeua ah nashukuru sana na ngoja lakini umeua na ngoja hiyo tu kijana ametoka network uko uko na range na hauna data you are allowing me kule bwana Dear story, kama bado yuko acha tumalize na hiyo song yangu na PM kwanza asitutie sisi tumalize tuendelee Tuko 100 leo. Bien amekuja hapa akamwaga umati hapa. Nilikuwa na watu 10 lakini ndio wanashuka anyway. Tuendelee. Wanasema tumependana hadi tukafanana utamu wa mahaba baby wewe ndiye lapa oh tunafanana tufa kuzikana penzi lako ndiyo ninaka ndo maana nimekoma oh yeah icho licho nacho ndicho sina nyuma umejaza mandoa kilo chako ni chembamba Lord, yeah, kukupenda usina chilalila Tena huna ngafitina Siwa skize panarira I got you, babe Nasita katatama Sita, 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 ti anamani, sita, chel, kunite,
Amekuja na hapa watu watu karibu 200 ametoka, at least tumebaki, wamebaki 50 guys. Leo tuko watu wengi. Ongezeni viti, watu wa nyumba, ongezeni wageni viti tafadhali, ongezeni viti wageni wenye wameingia hapa. Hapa tunakuanga na every jam session, mimi nakuanga kila siku, si upiganga wa jam session zetu. Wenye wanashangaa, hii ni sahani ya msanii, tumeka sahani hapo. Ukisikia kama imekubamba sana, unarusha kakiru, hata kama ni 1 bo 10 miss atubagui hapa hivi, kuna kitu ndogo. BN mwenyewe baraza alusa. Notification imeingia hapo, mzito kweli sana, nashukuru bro. Niseme umetuma ngapi ama niwache? BN amenipiga bari ya 50,000. Master, uko na request, nataka nikuimbie ngoma gani? Nataka nikuimbie ngoma gani? Thank you bro, man. Aish. Najua pia napenda ngoma ya winyo. Inaitwa Gary Terry. So you don't have to be bro. I'm